Onyango, tunataka kumaliza ipatanisho. Sema kile unataka kusema. Wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka hapa na kuambia ujipige madhali na majibali. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukata bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako hizo sasa ni nini yenye unasema kwa radio? Isu ni mama, kusema ukienda bibi na kuu Nairobi ni Mombasa na umeenda Nairobi. Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana? Sasa mimi nasema uamuzi wako ni gani? Kukumbuka watu wa radio. Mimi nasema uamuzi wako ni gani? Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha. Haya sawa sawa. Haya. Haya. Sasa usikuje nyumbani umesikia? Wewe ulikanyage. Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu? Please enter the number you used to call and then press the pound key. Hey!